Tunataka wajulishe ya kwamba Talent is Talent inarudi kwa mtandao saa 10 za jioni Chemba Dentegeza. Talent is Talent ya kwa miewo Friday no and uli Friday sawa 10 ezoreburo ngatuba weleza musaba enyimba ze mwagala ne tuzikuba musaba enyimba kuba munse ezenja wulo ne tuzikuba. For example, sina makosa we bwana, wataka kuniua bule bwana, wataka kuniua bule bwana. Friday, wewe na wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, kitu ya nini kati yangu mimi na wewe, wange era kwewe na ronda nechini bachi no no siri kuleka ukufa kwe kulitaula oluo kutano lunonga ndi wano sawa 10 Talent is Talent.